Justice hapa. Kama unavyotujua sisi shughuli zetu sisi ni kazi za mifumo ya maji. Lakini pia tunauza vifaa vya original kabisa vya plumbing. Sasa leo nataka nikuoneshe bafu letu hili hapo. Unajua kazi zetu zingine katika miongoni mwa kazi zetu nyingine nyingi tunazozifanya kwenye mifumo ya maji ni kudesign bafu za kisasa. Kwa hiyo kama unavyoona ni bafu hili tumelianza kwenye hatua ya kwanza kabisa kufanya mifumo ya maji kwa maana maji safi na maji taka. Sasa hapa nataka nikuoneshe jinsi tulivyofanya mipangilio yetu kwenye hili bafu. Kwanza unapoingia kwenye mlango una face hii kabati. Sasa kabati hii sisi tulivyotengeneza maana yake ni kwamba hapa kuna mlango, kwa hiyo ndani humo kuna kafriji fulani. Kwa hiyo maana yake tunasema sisi ukiingia kuoga mahali, yani inatakiwa moyo wako utulie. Kama unataka ukiweka pause kidogo upate drinks wakati unaendelea kuoga ni sawa. Kwa hiyo hii kabati yetu na hii soko yetu tumeweka, na hii ni wash basin yetu ambapo unaweza kuweka kitu chochote kama ni maua hapa au kama ni dawa za kusafishia chooni na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa kwenye kabati yetu sisi mlango wetu hii hapa, hii ni ya kubonyeza inafunguka. Kwa hiyo huku ndani unaweza kuweka kitu chochote kama ni dawa, kama ni taulo au nguo za kubadilishia wakati ukiwa umeoga, unaweka ukishamaliza kuoga. Kwa hiyo maana, kwa hiyo hapa hii wash basin yetu tumeitobolea juu ya mambo. Kwa hiyo kama unavyoona basi tuna product zetu hizi hapa. Hii tunaiita ni waste. Yaani kwa ajili ya maji taka ambapo sisi product yetu hii kwamba ukitumia maji unabonyeza hapa. Kwa hiyo kwa mfano kama mgeni nikufungulie maji uone hapa unanawa. Kwa hiyo hii unaibonyeza then ili maji yaweze kujaa hapa. Kama unataka labda kufua nguo au iwe maji mengi uweze kunawa badala ya kunawa na kupita moja kwa moja, kwa hiyo unaziba hapo. Ukishamaliza hapa shughuli zako na maji unaona unataka sasa uyaruhusu yatoke nje, then una place hapa. Na unafunga. Kwa hiyo angalia maji hayo yanapokwenda. Yanaenda mpaka yote yanakuwa yanaisha. Kwa hiyo hivyo. Sasa hiyo ni kwa upande wa wash basin. Na hapa sasa ni upande wa choo. Hiki choo sisi tumekichimbia ukutani. Kwa hiyo tumeshafanya hatua ya kwanza kuchimbia ile flush tank na sasa tumemaliza kwa na tumeshafunga choo na tumeshafunga ile button. Kwa hiyo una place hapa. Kuna maji sio ndio kwenda. Ndio kwenda. Kwa hiyo una sima uchafu unakwenda kwenda bila shida. Na baada ya hapo sasa ukishamaliza hapo unaingia kwenye bafu. Bafu yetu tumeweka ya kio. Kwa hiyo maana ni kwamba lengo ni kwamba ukiingia kuoga hapa, ukioga then ya maji si yanaloesha upande wa pili. Kwa hiyo ukiingia kuoga kwenye hii bafu unafunga mlango na namna hii. Basi, kwa hiyo hapo unafungua shawa yako. Sasa hii shawa sisi tumeweka kwa sababu shawa ziko za namna tofauti. Kuna za surface ambazo zina pipe zake zinapita nje na kuna nyingine za kuchimbia ukutani lakini pipe yake inatokea labda kwa juu hivi. Lakini sisi ya kwetu hii tumeweka tunaita ceiling shower. Kwa maana kwamba shower yetu sisi inatokea pale juu. Sasa nataka nikuoneshe jinsi maji yanavyotoka hapo na mtu gani namna gani mtu anaweza kaoga na kufurahia bafu yake. Kwa hiyo hii kwa hatua ya kwanza unaanza hapa. Unaweza ukatumia hii telephone shower tunaita hii hapa. Ha? Kwa hiyo unaoga hivi. Naoga vizuri kwa hiyo. Sasa ukishamaliza hapa kama unataka kutumia hii telephone shower, kwa hiyo hatua inayofuata una press hii, unavuta hii. Una hii mashine unavuta hii. Lengo ni kuyafanya ya maji yaweze kutoka juu sasa. Naona mpaka hapa. Maji sasa yanatoka hapo. Unaoga kabisa hii. Hiyo sasa ndio tunaita ceiling shower. Kwa maana kwamba yale maji yako yanatokea juu. Kwa hiyo ukisimama hapa yani una enjoy kabisa. Kwa hiyo kama mimi unaniona hapa mimi nimesimama katikati. Kwa hiyo naoga. Kishamaliza hapo basi nafunga maji yangu. Namna hii na maji yanakuwa yamekata. Sasa ukishamaliza hapa, ukishafuoga tayari then unatoka na unarudishia mlango wako na hii ni kabati. Ni kabati ambapo huwa huku kwa ajili ya kuweka nguo. Nguo ambazo zimeshakauka kwamba hii hapa iko wazi, kwa hiyo unaweka kama ni suti, kama ni nini na vitu kama hivyo na vingine na kwa hizi. Shelves ndogo ndogo unaweka vitu vingi tu ndani. Kwa hiyo manake hii tunaita ni executive model bathroom.
kwa maana kwamba ukiingia huko ndani kuoga ukitoka unakuwa smart kabisa. Kwa hiyo hizi ndio kazi zetu bwana tunazozifanya. Kwa hiyo wewe bwana kama una bathroom unataka kufanya maintenance ya bathroom yako, au kama una bathroom mpya, let's say ni nyumba mpya lakini unataka bafu yako iwe ya kisasa, Justice Pipes Limited si ndio kazi yetu. Tuna design tofauti za mabafu ambapo wewe utachagua kulingana na unavyotaka na kwa bajeti yako. Sisi tunapatikana Kimarakorobe, Dar es Salaam, na pia ofisi yetu nyingine iko Kibaha picha ya ndege. Lakini tunafanya kazi Tanzania nzima. Na kwenye mitandao yetu ya kijamii, kwenye Instagram tunatumia Justice Pipes Limited, na kwenye YouTube channel yetu tunatumia Justice Pipes Limited. Kwa hiyo ninachoomba nini unajua? Hebu subscribe. Yaani sisi tukiposti kitu chochote wewe unakuwa wa kwanza kuona tulichoposti. Kwa sababu sisi kwenye habari ya mifumo ya maji na kudesign vitu vizuri kwa habari ya nyumba za kisasa, sisi ndio shughuli yetu. Ikiwa unapenda vitu vya kisasa, unaweza kutucheki pia kwenye WhatsApp, tunatumia 0788 860 0788 860 048. Karibu sana. Asante.